kama angekuwa hapa Kenya ingekuwa rahisi, hakungekuwa na hizo challenge ya usafiri na nini ya kutoka huko na kukuja pande. Lakini akiwa hapa ingekuwa ni rahisi, sababu ni kama ni kwenda tu mochari na mambo mengi yanaendelea kama kawaida. So changamoto ni fedha ya kumtoa ngambo ile. Pia kama familia hatujaelewa chanzo ama kifo chake zimetoka hapa. What kind of a person was Peter? Peter is very quiet but very busy. You can't see with him for 30 minutes. He just go, "Mommy, I want to go there. I want to do this. I want to do this." Tuko family, I hope you're doing fine. Now, Peter is described as a quiet but a busy man. In his business, while in UK, he slept and never woke up, miles away from his family here in Kenya. Let's listen to this family story and understand how his body now is stuck in the UK. My name is Kingori Wangeshi. Come with me. Mimi naitwa Joseph Karanja Kinywa, ndugu mkubwa wa Peter Wainaina Kinywa. Kwa kawaida unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya transport, ndio kuhamisha, kubeba mzigo pande ya industrial ya landimawe. Tueleze kuhusu story ya Peter. What happened? Peter amekuwa kisafiri akienda nje ya nchi. Hasa hiyo ya mwisho alikuwa ameenda pande ya UK. Alikuwa pande gani wa UK? Alikuwa Birmingham. Pande ya Birmingham ya. Jumatatu saa mbili hivi saa tatu asubuhi tukapokea simu kutoka kwa ule rafiki yake walikuwa naishi naye huko pande ya UK. Na akatuelezea kuhusu kuaga kwa Peter Wainaina. Sasa imekuwa ni changamoto kujua ama kusikiza ama kuelewa Kenya kilifanyika. Sababu tumekuwa hapa, tunajaribu, tunapigia, kuna hospitali yenye alikuwa amepelekwa. Lakini pia huyo kijana anaitwa David amekuwa akitusaidia kutuelezea venye kulikuwa. Alisema yeye alilala siku akaona pumui mzuri, wakamuitia ambulance huko na kumpeleka tu kufika kwa hospitali kamesemekana amelala. Sasa ile imekuwa changamoto kubwa hapa ni kuchangisha pesa ya kumtoa pande hiyo ya UK na kumleta pande hiyo. Alikuwa anafanya kazi gani? Yeye alikuwa anafanya biashara. Yeye alikuwa ananunua hizi spares za roli za mafuta. Ndio alikuwa ananunua pande hiyo akileta pande ya Kenya. Wewe mlikuwa mnaongea naye? Okay, for the last kama 2 or 3 weeks atakuwa tumeongea naye. Sababu unajua uko lazima utumie WhatsApp na mimi sina hiyo simu ya WhatsApp. So wenye walikuwa naongea naye sana ni dadangu ambaye yuko hapa kwa leo. Lakini amekuwa amekipiga simu. Kuna wenye walikuwa wamepigia mpaka hiyo Sunday. Kuna wenye walikuwa wamepigia simu. Kuna watu walikuwa naongea naye pande. Na wewe kama ndugu yake hujui kama alikuwa na historia ya ugonjwa? Mimi sina habari ya ugonjwa yote. Sasa umesema changamoto ni kuchangisha pesa. How much is required? Where are you as a family? What is the challenge? Kwa sasa ile bill tumepewa ya kutoa mwili huko na mambo ya mochari pande hiyo na mambo ya ndege tumeambiwa ni £15,000. Tukiongeza pesa ya kuja kufanya mazishi pande nyingine inakuja £20,000. Hiyo ni around 3.4 million. Kwa sasa kuna kamiti mbili zinaendelea. Kuna moja iko pale Ngara, pale Hacienda na kuna yenye inapatana hapa nyumbani. Na kuna wengine pia huko marafiki zetu wenye wako pande ya UK wenye bado wanajaribu kuchangisha pesa. Saizi hapa kamiti ya Nairobi tumechangisha 1.2 million. Ya UK wamechangisha £2,700. Hiyo ni around 477,000. Sasa hiyo inakuja kitu 1.6. Bado tunaendelea na tunasonga mbele. Kama it's like a half. Yeah, like a half, yeah. Kuna mtu hawezi understand why we are doing this interview. Kuna challenge ambayo ni tofauti na mtu akiwa amepoteza uhai akiwa hapa Kenya na familia ziko hapa Kenya kuliko mtu akiwa United Kingdom, UK. Kuna changamoto sababu kama ingekuwa ni hapa, kama angekuwa hapa Kenya ingekuwa rahisi,
hakungekuwa na hizo challenge ya usafiri na nini ya kutoka huko na kukuja pande. Lakini akiwa hapa ingekuwa ni rahisi sababu ni kama ni kwenda tu mochari na mambo mengi yanaendelea kama kawaida. Mm-hmm. So changamoto ni fedha ya kumtoa ngambo ile. Pia kama familia hatujaelewa chanzo ama kifo chake zimetoka wapi. So tungependelea kutuma mtu mmoja huko UK aende at least aongee na daktari tusikize. Kuna maswali mbili tatu wangependa kuuliza pia daktari. Mm-hmm. Hata yeye aweze kuama apate kuelewa. Wakati tunasema kuna maswali mbili tatu. Mm-hmm. Kuna anything else mnafikiria outside zile report mlipata za hospitali? Hatujapata hospitali nini report yote hospitali sababu pandile wanaendelea na mambo ya postmortem. Mm-hmm. Lakini kuna maswali hata wewe kama mtu akiwa kuna maswali anakuwa nayo anajiuliza kulikuwa namna gani? Mm-hmm. Ilianzia wapi? Ilifanyika nini? Mm-hmm. Hiyo ndio ile maswali tunajiuliza. Mm-hmm. Na kwa hivi sasa, how long ago? Kwa sababu pale kwa picha naona aliaga tarehe 27. Aliaga tarehe 27. Mm-hmm. Ilikuwa ni Jumatatu asubuhi ndio tulipata hiyo ripoti. Mm-hmm. Kwa kuanzia siku hiyo tumekuwa tukipatana kamiti hapa Kangemi hapa nyumbani. Mm-hmm. Kuna ingine inaendelea pande ya pare ngara, mm-hmm, pare hasienda. Mm-hmm. Changamoto ni kuchangisha pesa, kwanza kupata pesa ya kuleta mwili pande. Kama kuna nafasi ya mtu kuenda huko, at least ya jaribu kuona venye nini kuliendelea. Mm-hmm. Kama kuna uweza kwa na kusukuma, sababu kuna semekana kuna makaratasi ya nafaa mtu wa familia sign. So ndio tunajaribu kutafutia dada yangu mbayo ni mdogo visa, aweze kuelekea pande hiyo ya UK. Mm-hmm. Yeah. Process imefika wapi? Wanasema bado visa, bado hajatoka ndio hiyo. Mm-hmm. Oh. Is that something that you need help from anyone who has that ability? Yeah, kama kuna mtu wako na uwezo ya kutusaidia kuchukua hiyo visa, kutoa hiyo visa, anaweza kuwa mtusaidia sana. Mm-hmm. Yeah. Wewe kama brother ke, mm-hmm, what you will you remember him most for and how can you describe him as his, you are his elder brother? Yeah, mimi kama ndugu yake mkubwa tumelelewa na yeye. Tumekuwa na yeye hapa wakati anakuja hapa Kenya. Amenisaidia kwa biashara, kunipatia kazi ya kubeba mizigo na nini na nini. Pia kwa mambo na maisha, tumekuwa tumekisaidiana na yeye. Yeah. Mm-hmm. Utakumbuka nini sana sana? Kunitoa, kunipeleka biashara pande ya industry area, ni yani nipeleka pande ya biashara. Na imekuwa tukifanya biashara mzuri. Mm-hmm. Ujumbe wako kwa watazamaji wetu, wale wako Kenya, wale wako UK, uh-huh, what would it be? Kwanza ni kupongeza wenye wako UK, wenye wako Kenya kwa kutushikiria wakati tulipata hii janga. Na tunawaomba tu Mungu awasaidie na awabariki. Naye kama kuna mtu ako na uwezo wa kutusaidia kupata hiyo visa, ndio hiyo dadangu aweze kusafiri kwenda huko UK. Mwenye anaweza uwezo wa kujua venye mwili inaweza toka pande ya UK na ikuja pande, anaweza kuwa ametusaidia sana. Mm-hmm. Yeah. Hebu elezea mtazamaji, mm-hmm, The kind of weight yenye mumebeba for the last 3 weeks na zinaendelea, it's now almost a month. Uzito iko kubwa kuelezea watu nini kilifanyika. Kitu ya kwanza, wenye walikuwa na mjua, watu wa familia, marafiki, umekuwa makiingia hapa na maswali imekuwa mingi, ta ingine tunashindwa kujibu. Lakini pia na uzito wa fedha, tukitajua mambo ya 15,000 pound ilikuwa ni jambo kubwa sana kwetu. Mm-hmm. Tahabu pesa hiyo, hatuna uwezo wa hiyo pesa kwa hivi sasa. Mm-hmm. Yeah. So kwa hivi sasa mama ametuambia kuna namba ambayo inatumika na kamiti. Mm-hmm. Unaweza tupatia ili wale ambao wangetaka kusimama na hii familia waweze kufanya hivyo. Namba ya yenye mtu anaweza tuma usaidizi ama ukiwa na maswali yote ni 07 011 37 17 754. Jina ni Josephine Kenywa, ndiye treasurer wetu hapa ndio. Mm-hmm. Na Josephine Kenywa ni sister ya Peter. Yeah, ni sister yangu. Mm-hmm. Yeah. Irudie 011 011 37 17 754. Josephine Kenywa. Mm-hmm. Ndiye dada yangu. All right. Dada ya Peter. Wewe ulikuwa unanieleza kwamba hujakuwa ukifanya kazi for the last 3 weeks. Is it
that heavy on you as a family? Yeah, ni mzigo mzito sababu wakati nilipigiwa simu nilikuwa Nairobi town nikielekea kazini. So venye simu ilikuja kwanza ni kuhakikisha ni ukweli ama ni kitu ya mtu amehack simu ama kuna venye kunaendelea. Tukapiga simu mbili tatu tukiwa na huyo dadangu na tukahakikisha ni ukweli. Mm-hmm. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kuja kuelezea mamangu na unaona umri imesonga. Mm-hmm. So kwanza ni kukimbia kukuja pande ni muelezea kabla hajaanza kureceive kupata ujumbe kutoka kwa watu wengine. Mm-hmm. Tukahakikisha tumemwambia na ametulia. Sasa imekuwa ni changamoto ya kufuatilia mambo ya visa ya huyo dadangu. Mm-hmm. Tunatumai ataweza kupata nafasi ya kwenda huko pande ya nje na kuchangisha hiyo pesa. Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa. Mm-hmm. Sasa na kureceive kila siku kuna wageni wanaingia nyumbani. Hawawezi ingia wapate hakuna mtu. Mm-hmm. So lazima kwanza kazi ningesimamisha kwanza kidogo nikuje nishughulike hii mambo mpaka ishe. Mm-hmm. But umesema you are asking yourself what really happened. Yeah, hata mimi sijajua sababu sikuwa pande. Tunajiuliza huyo mtu alikuwa, huyo ndugu yangu alikuwa na uzima na uhai na good health. Mm-hmm. Sijajua nini kiliendelea. Mm-hmm. Yeah. All right. Poleni sana. Mm-hmm. And we wish you the very best as you plan kumpumzisha. Mm-hmm. Mama ametuambia atapumzishwa pale Langata. Yeah, atapelekwa hapo Langata. So we wish you the very best. Okay. Na poleni sana as a familia. Mm-hmm. Kutoka kwetu sisi familia ya Tuko. Okay, asante sana, karibuni. Yes. Mm-hmm. Na tunashukuru kwa sinyi kukuja kututembelea siku ya leo. Na tunawaambia Mungu awabariki. Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you, ma'am, for allowing us to be in your space today. First of all, we are sorry. We pass our condolences as Tuko family to your family. But please introduce yourself for the purposes of our audience. My name is Lucy Wajiko Kenywa. I'm the mother of Peter Wainaina Kenywa. Peter Wainaina is my second born. I have Joseph Karaja. Peter Wainaina has twin, Peter and Dominic Kenywa. Then we have Josephine Kenywa. Mm-hmm. You are quite blessed. And of course, you'll tell us a bit more about your family. You were telling me that you are retired. What were you doing? I was a civil servant, mm-hmm. cleaning supervisor, mm-hmm. from 1984 to 2020. Mm-hmm. Right, some of us were not born. Anyway, thank you for sparing some time for us. So that we can talk about Peter. Tell us what he was doing before he went to the United Kingdom. Peter was a businessman, mm-hmm. but he used to work with the Amber. Mm-hmm. Then he went to business. Mm-hmm. Mm-hmm. Basically, why are we talking about Peter today? Because Peter has passed on 27/5. Mm-hmm. Do you have an idea the people he was with, how he was that particular day? How did you receive the news? Who contacted you? I just understand. They have a friend called Davy, mm-hmm. who called this side. Mm-hmm. I said Peter has passed. Mm-hmm. Mm-hmm. Mom, where were you when you received the news of Peter's passing? I was just here. Mm-hmm. Then the neighbor came, mm-hmm. and told me, you know what? Peter has left us. I asked why? He said it's just heart attack. He didn't wake up. Mm-hmm. Mm-hmm. First of all, which month did he leave Kenya? I think in February. Mm-hmm. Mm. Was he sick? Was he unwell? He was not unwell. Mm-hmm. He was okay. Mm-hmm. Mm. And how can you describe him? You know, you are the mother. You know him.
from birth? How has he grown up? What kind of a person was Peter? Peter is very quiet, mm-hmm. but very busy. You can't see with him for 30 minutes. He just go, Mommy, I want to go there. I want to do this. I want to do this. Mm-hmm. What is preventing his resting right now here in Kenya? I think they, how what were post-mortem. Mm-hmm. Has it been done? They are on the process doing it. Okay. Mm-hmm. And does it take that long? Now it's almost 3 weeks, almost a month. I understand they go. Mm-hmm. From they go, when you die, you wait for, they said we wait for 14 days. Mm-hmm. Then after 14 days, they said they have done digital scanning, mm-hmm. but they didn't see anything. So now they are doing the more morning. More tests. Mm-hmm. When you received the news, how did you take it, ma'am? Now, I was shocked, but I didn't have otherwise. Because I know when I get shocked, what about the other children? What are they going to do? So I have to prevent myself to be quiet. Mm-hmm. Now, the last time you spoke with him? It was on Friday. Mm-hmm. And he died on Sunday. Mm-hmm. Or is that Sunday or Monday morning? Mm-hmm. Mm-hmm. Would you remember the conversation you had, what you were talking about? I just asked him, what are you doing? Mm-hmm. He said, I'm busy here. And I said, I understand your birthday for your last girl is last week. Mm-hmm. He said, yes, the girls are okay. Then we didn't talk more. Mm-hmm. Mm-hmm. And were the girls with him? The girls are here. They're here in Kenya. Let's talk about his family. He survived by how many children and how old are they? The children, they are three. Mm-hmm. But I understand there is no connection with the wife. The children, they are with the mother, mm-hmm. since the children are at 18. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. The children are 4 years mm-hmm. and six. And the other one is 11 years. Mm-hmm. Mm-hmm. Was he living alone? I understand he is living alone. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. What will you remember him for? What are your fondest memories of him? That one is a big problem. Since if I get stuck somewhere, mm-hmm. I just contact Peter. Mm-hmm. If I want money, I contact Peter. If I want any advice, I contact Peter. I don't have. Mm-hmm. What was your relationship as a mother and a son? Me and my children, mm-hmm. we are very close. Mm-hmm. Me and Peter, more than. Since if I want to do something, mm-hmm. I just contact Peter. Mm-hmm. If I want to do any progress, mm-hmm. I contact him first. Na mbona ulikuwa unampigia yeye mwenyewe kwanza? Because he's, you know, if you go to Peter, mm-hmm. Peter is the right person. If you want something, mm-hmm. Peter will make sure that thing you got it. Sasa hizi plans zimefikia wapi? Tumeplan akifika hapa, mm-hmm. tumpeleke Umash. Mm-hmm. After Umash, tuende kumzika huko Langata. Mm-hmm. Mm. Just allow me to ask, why Langata? We don't have somewhere else to go and bury. Mm-hmm. Okay. Mm. Nafikiri alikuwa na marafiki. Yeah, kuna marafiki. Mm-hmm. Mm. Have they come to see you? To visit the family? I have tried a lot. Mm-hmm. Mm. Okay. I have tried a lot. So, where are these meetings happening? We have a meeting in Hacienda. Mm-hmm. They are supposed to meet yesterday, mm-hmm. but they were not able since commotion which was in town. Mm-hmm. But I understand they said they will meet after they received the news the body has arrived in Kenya. There's a meeting, another one here, and there's another one in Wangige. Mm-hmm. Out of the three children that Peter had, is there any one of them that is named after you? Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. There's a girl called Wajiko Wainaina. Mm-hmm. Mm. Yeah. She calls herself Shiko Wainaina. Mm-hmm. Mm. What would you tell the people who are watching, those that are in Kenya and those that are in UK, who
either knew Peter or they've heard about him. Yeah, I'm just telling them they had friends, they are friends of Peter, to start, just keep that friendship because it was created by Peter. Mm-hmm. Peter is gone, but we need that friendship. Mm-hmm. Mm-hmm. All right. So sorry, and we wish you the very best as you plan and bring him back and have the final rest for him. Tuko family, that is the story of this family, the story of Peter, who passed on in the United Kingdom. And I hope that we are going to work with this family as they plan and arrange for his body's return to Kenya and finally his resting. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you for watching.